Ndashakeneye abakinyi b'imbere cyane cyane n'abakinyi bakinira inyuma y'abasatirizi ataka dosuti cyane cyane. Kuri abo sanswe ukitse kuri uno mwanya urugero bari kurura gushimisha. Bo je no uvuga ko atari bibi kuko uri kuraraba n'abana twavanye mu cyaro cya kabiri. Nibaza ko atari bibi nubwo biriko birashika bagakora nk'uko tudashaka ngibaza bizotera bikunda ni ukebuke. Inosa Harelimana katika michezo mitano amefunga moja ukagawa moja ukafunga miwili. Haya matokeo unafikiri ni mazuri kwa wewe ambaye umepanda hivi karibuni ligi kuu? Sio mazuri hata kidogo. Umecheza vizuri lakini bado ushambuliaji ni hafifu. Tatizo liko wapi? Mimi nadhani ni kitu ambacho tunaenda kuangalia namna gani ya kufanya ili tukosoe makosa ambayo madogo madogo ambayo yanafanyika. Ndishimiye kubona bitindo bibiri ni manota 3. Kandi niyo manota 3 ari tukeneye. Tuvuye kuyabona. Turashimira Imana. Ni bitsindo bibiri mugiye kuba mutsinda ariko numugwi warutanguye kubatsinda igitsindo cya mbere ariko muza kukigombora muza gushaka igitsindo cya kabiri. Hari habaye ikosa ryo kugira ngo mutsindwe ndetse haza gukoreshwa ubuhinga bumeze gute kugira ngo mugombe muri igitsindo. Gutangira gutsinda si kuvuga ko match iba irangiriye aho ngaho. Oya. Bishobora gushika mu gatsindo gitego kimwe cyangwa bibiri mukabishyura byose mugashyiramo na cya gatatu. Nuko twakoze uno munsi batutsinda igitego twari turangaye gato ariko twaje tushyiramo ingufu turabona ibitego bibiri. Abakunzi bo mu gwa Dynamique bayiki ikiye cyizere. Cyizere nuko babandanya batuje inyuma kugira ngo tukomeze natwe tukine neza. Mu gwa Dynamique mfise irihe ihangiro nk'umunyereza. Ihangiro nk'ubugiki. Mufise iye ntumbero. Objectif. Objectif razi ko Dynamique yavuye ya kane shampiyona y'isi mu makuruzi. Ubu ngubu nta yindi twarondera atari Premier Plus cyangwa Deuxième. Mbona umwanya aho umugezi ubona yuko bizohava bikunda cyangwa ubona ko ikize kiriko kiratakara. Ega mutangiye shampiyona ibintu biba bigoye cyane kuko haza ama equipe yavuye muri Deuxième Division. Ntimuramenyera ukuntu bakina. Niyo surprise twabonye kuri Les Elephants. Ariko nibaza ko uko tumwe turagenda turakina nibaza ko biraza kugira biraza kuza neza. Namu nabashimira. Labda baada ya ushindi huyu sijui mnafikiri mmewashinda nini wapinzani wenu wa leo? Naweza tunawashinda experience. Wenyewe walitangulia kufunga goli lakini sisi tukabakia vile vile kisi tulipanga taktika yetu na waka respecte taktike. Sasa tukakuja kufunga goli ya kwanza ile ya penalty ikatupatia nguvu. Maana yake tulipumzika tuko moja kwa moja ilitupatia nguvu sana. Juu tungepumzika moja kwa zero naweza nani Royal ingeongeza nguvu. Lakini kuna tulipumzika moja kwa moja na sisi tulipata nguvu ya kusema mita ya pili tutie nguvu tena juu kwa kisi tupate goli ya pili na juu kisi tulipata goli ya pili, Mungu atusaidia tukapata goli ya pili. Kocha, mwaka jana mlianza vizuri tofauti na mwaka huu, nini tatizo? Mambo ya mpira sio kusema moja kuongeza moja ni mbili. Utaweza kuanza vizuri lakini nyuma ukajikuta uko nyuma na utaweza kuanza vibaya unajikuta uko mbele. Kabumbu siwezi kupimanisha nani championa mwaka jana hii championa. Haiwezi kuwa mamoja hapana. Lazima kuchoma bado tuko mwanzoni katika ligi. Je, mtaongeza nguvu upande wa kunoa wachezaji au mtakosoa na kuongeza nguvu kwa wachezaji waliopo sasa? Mimi naweza politiki ya Dynamique sio ya kuuza wachezaji. Dynamique inapenda kuchezesha wachezaji wake wale. Tuta tukaongeza fasi moja moja kwa maana kama vile namba 9. Namba 9 paka hivi hatuna namba 9 wa jina. Tuko tunapima kila mchezaji pale lakini hatuna kabisa namba 9 wa jina. Ngalipo petetre hapo tuta tukatafuta mtu wa kucheza hapo.
na hiyo bitakuwa paka fazi retour. Alafu kuna upande mwingine wa wachezaji ambao walinunuliwa na timu ya Dynamique ni ila baada ya kununuliwa mpaka muda huu hawajaonekana uwanjani, itazio nini? Wote naweza wako wanaonekana uwanjani. Kuna mchezaji ambaye ni Thierry kutoka timu ya Bumamuru. Thierry nilikuta paka hivi hajapata nguvu. Hajapata forme yake, ndio maana Thierry hapati nafasi ya kucheza. Unaoja unawaza nani na nawaza returi ngali mbali sana, tungali mwale mfazale. Nawaza wakati wa kumtafuta tungali nao mkubwa. Na ndio tuko tunatafuta, nawaza hatujachelewa bado. Asante sana. Asante na mwepia.